sasa siwezi kupea. Unanitusi nikaona lea. Basi kwa game na sisi potea. Na kunipenda unazanga kuenda. Mimi na mathe mazea na care. Na hizo ufala mimi na kunitea. My name is Jerry mbunge na budako. Na labda tutaelewa. Game ni kali, game ni tight. You rush my nigga to stay high. Kuna kudedi ni kubaki high. Mwushinda. We mtroli na set katana za kuwaito. Atulishini unirani no. Mufanya nini bado utapelo. Call ya jenini mastamu. Za ninani. Ninani. Ninani ule boy.